mpaka jamani ya 6 hii ingia toka. Hata dalili bado. Basi malizia baba, labda tuondoke. Malizia ya 7. Ile kuingia alipotoka, kacheki ukoma kauacha mle, ngozi ikawa safi kama ya mtoto mchanga. Yule mtoto waliomleta leo hapa, yule basi ngozi yake ilikuwa vile vile. Bwana asifiwe sana. Akawa safi, ukoma ukaondoka. Lakini nani kaanza chanzo hicho? Yule mtoto aliyokuwa kama malaika, yule mtumishi aliyokuwa ndani, aliyosema katika nchi yangu kuna Mungu. Kwa nini usiwaambie katika kanisa langu kuna Mungu, kuna Yesu anayeokoa? Bwana asifiwe sana. Kwa nini usiwe na wasiwasi? Yule hakuwa na wasiwasi na nabii wake, hakuwa na wasiwasi kabisa. Hakuwa na wasiwasi na mchungaji. Usiwe na wasiwasi wala na mchungaji wako wala na watumishi waliokuwa mahali hapo. Usiwe na wasiwasi, kwa sababu yeye Mungu atakwenda kufanya kitu. Biblia inasema akamrudia yule mtu wa Mungu, yeye na mafuatano yake yote, akaja akasimama mbele yake akasema, sasa tazama, najua ya kwamba hakuna Mungu duniani mote ila katika Israeli. Ndio pale wale mnapoimbaga nyimbo, hakuna Mungu kama Israeli. Huyu ndio kaanza kusema. Bwana asifiwe sana. Yebedai aliyokuwa ukoma ndio kaanza kusema hivi, hakuna Mungu kama Israeli. Kwa sababu kapita kila mahali lakini ukoma uondoka. Lakini Israeli ukoma uondoka. Akasema najua hakuna Mungu kama Israeli. Kwa ajili alikutana na neno la mtoto aliyokuwa kama malaika. Ana tabia ya kupeleka habari njema kama malaika anavyoleta habari njema. Alileta taarifa njema hata kwa Mariamu, akasema utazaa mtoto ataitwa Yesu, atakuwa ataokoa dhambi za watu wote. Hiyo taarifa njema. Akaenda kwa Elizabeth, unaona, kamwambia Zakaria mume wa Elizabeth kwamba sikiliza, utazaa mtoto tena atakuwa mwanao, utazaa mtoto na mke wako atakuzalia mtoto. Akawaza akasema, lakini mbona mzee unajua, lakini kwa yana malaika hajui. Na hajui kwamba Mungu ndiye anajua kitu kama hicho, na anajua kwa utaratibu za umri ule kupata mtoto haiwezekani. Lakini ikaleta taarifa malaika, habari njema. Unaona? Kaambia basi wewe utakuwa bubu mpaka mtoto azaliwe. Ile kubisha kidogo tu, unaona? Halafu kweli mtoto akazaliwa. Bwana asifiwe sana. Taarifa njema, uwe kama malaika kwa ajili ya kupeleka taarifa njema. Mtu kakata tamaa, peleka taarifa njema za kumuinua katika kukata tamaa kwake. Mtu anaumwa, anataka kukata tamaa, peleka taarifa njema kwa ajili ya kuponywa kwake. Unaona, peleka taarifa njema, unaona, za neno la Mungu. Bwana asifiwe sana. Biblia ndio inavyozungumza. Unaona, mzee wote mpe taarifa njema. Sema lakini unajua ni wazee, kawaida ya kuuma ni kawaida yenu. Unajua bwana, wakati unafika, unajua jua ndio linaingia, linazama, unajua katika kusha kwako ndio hivyo, mradi ufe katika Mungu tu, wewe hujapeleka taarifa njema. Peleka taarifa njema, kwa sababu Mungu anawapenda mpaka wazee, bado anawatunza. Taarifa njema. Bwana asifiwe sana. Wewe kama malaika. Unaona kazi ya malaika nimekwambia moja wapo, nafikiri hapo utakuwa umeelewa katika upana. Kuna sehemu nyingine Daniel alitupwa kwenye tundu la simba. Katupwa kabisa kwenye tundu la simba. Lakini alipotupwa katika tundu la simba, maana walimuonea fitina katika maisha yake. Walipomwonea fitina kwamba mwanao anapendwa sana mpaka katika nchi anakuwa mtu wa maana, walichukuliwa utumwani tu huko. Sasa huyu tufanyeje? Wakacheki mtu anapenda kusali saa 6, anasali asubuhi, anasali jioni. Sasa ngoje tuweke sheria. Unajua kuna sheria zetu za maadili kwamba tukitangaza kitu leo kifanyike hivi. Sasa tuseme hivi, hakuna mtu kusali kwa Mungu yeyote, ila mtu kama anataka kuomba amuombe mfalme, asali kwa jina amuombe mfalme. Lakini kusali tuone sasa huyo Mungu wake huyo, tuone je atafanyaje. Wakamwambia mfalme, tunakumbushia sheria zetu. Huwa tuna kawaida ya kuunda kitu ili mtu asiotie apate matatizo. Tia saini, kajua kawaida. Kumbe wameweka fitina kwa ajili yake. Lakini kajua kaona mimi siwezi kuacha kusali. Na madirisha kafungua waone kabisa.
wakacheki watu wanachungulia, wote walikuwa tena watu wakubwa, sio watu tu mradi mtu acheki asema mmoja, unaona watu wakapeleka mfalme uishi milele. Yule Danieli ambao ni watu wao wanamwamini sana, lakini anavunja sheria, hataki kutii. Kwani vipi? Huyu yaani kazi yake kubwa ni kusasi. Tumesema hamna ruhusa, lakini hebu iteni Danieli vipi? Ni kweli masali. Ni kweli. Unaye Mungu wangu mimi wa Israeli kunakotoka. Unaona si huyo hajakataa. Sasa tulisema mtu asiyetii amri yako atumuliwe kwenye simba. Tuna tundu linakaa simba waliofugwa kwa wenye njaa. Sasa sema mfalme usisite, ndio amri inavyosema. Lakini huenda hajaelewa mtu, hapana, amri imesema. Unajua hao wachukua amri baba imesema tumesaini. Mfalme kashindwa, haya peleka. Akapelekwa. Biblia inasema siku hiyo hata mfalme yule akaja anapigwa vinanda kwanza, kinanda nini wakati anakula, hataka vinanda hataki kula, kaacha kwanza saa ile. Akalala usingizi haukuwepo. Asubuhi na mapema akaenda anaita, Daniel, je, Mungu wako kweli kakusaidia kweli? Akasema kwa sababu sijakosea chochote kwako wala kwa mtu yeyote. Mungu asema alituma tena, anasema hivi, alituma malaika wake wamekuja kuzuia makano ya simba. Naona kazi ya malaika, ndio maana analinda. Malaika pia analinda. Bwana asifiwe sana. Kazi zao analinda. Wewe simba si mchezo mwenye njaa. Alafu sio mmoja. Alafu umetumbukizwa pale. Alafu wanataka kula lakini meno yamezuiliwa, makucha yamezuiliwa, ndio kufanya kazi. Yamekufa gas. Hayatembei. Ila yanaruhusiwa kuweka mdomo wazi kwa ajili ya kupumua ikiwezekana. Lakini hapana kuhusu kula, hapana. Hamu ya kula huyu hamna ruhusa. Hakuna ruhusa. Kimya. Malaika amefika pale. Anashughulikia mambo ya ulinzi. Bwana asifiwe. Alikuwa malaika Danieli, kwa kuwa alikuwa ni mtu anayeona mpaka maono, akawa anajua, akamuona malaika yuko. Ndio maana akasema Mungu alituma malaika kaja ili kusudi kuzuia makano. Kazi ya malaika lakini malaika wa namna hiyo pia wanakuwepo na wanapata nguvu ya kutenda kazi kama wewe unasimama sawa sawa katika neno la Mungu. Bwana asifiwe sana. Sio unakwenda unataka ukanywe pombe kule, ugomvi unachokozwa pale upo na unakipinywa ulionja kidogo eti si kitu nitakwenda kutubu. Ngoja nigombeze hao wanataka kugombana, chupa hiyo itarushwa itafika kwenye uso wako kusudi tu ijulikane kapigwa kwenye pombe. Ulifanya siri kusudi iwe wazi. Na shetani anapenda siawaibishe. Chupa ile imerushwa kwingine na kupiga wewe ili kusudi uaibike. Ndivyo anaofanya shetani. Lakini yuko tayari kukupiga. Sasa uwe kama malaika na wewe vile vile. Ukiona mwenzako anaingizwa katika moto, shetani anataka kumuingiza katika moto, mlinde, mtetee, umwambie kwamba ndugu yangu, hili neno linakwenda vibaya, unafanywa vibaya katika jina la Yesu. Mwambie ndugu yangu, wewe ni Mkristo, ushamwamini Bwana Yesu. Sasa huyu mwanaume anataka kuchumbia, jamani, analewa pombe, yule mlevi kabisa. Twende ukaangalie mwenyewe, sio usiseme tu atakayetokea wewe, angalia. Unaona? Yule kama uliolewa zamani, wewe umeokoka, mambo bado mlevi, muombe. Lakini bado hujaolewa, ukachagua mwanaume mlevi, unaambiwa wewe mwache tu aingie mwenyewe. Mwenyewe anaingia kwenye moto, lakini uwe kama malaika, muokoe. Bwana asifiwe sana. Muokoe. Kama kusikia shauri lake, ili muokoe. Mwambie no, Bwana wewe, nikwambie si yuko hivi na hivi bwana. Ukitaka kuuliza moja, chunguza, si unataka kuoa. Unatoka katika moto. Haya. Muokoe. Kuna kitu unaona kibaya, usiseme muache ayakanyage, muache aingie, ayatenganye mwenyewe. Sio. Kama unaweza kumsaidia, msaidie. Kwa sababu msaidie.
Mtu anataka kumtia aibu tu kwa ajili ya shilingi 25,000 kodi kashindwa, afu watu wanataka wamtolee vyombo, wewe unazo, tumwache. No, msaidie. Huo ni moto fulani kaingia, saidia. Mungu anapenda kukupigania, atakupa zaidi. Huyo ni muhitaji, msaidie mwenzako, mtoe katika moto huo ili kusudi. Bwana asifiwe. Mtu anaweza anapata tabu mpaka anashindwa kulala kwa ajili ya kodi ya nyumba ya shilingi 25 kusajili, lakini wewe unazo. Unaweza ukatoa hizo na bado unazo tena na bado unazo tena. Kwa nini usisaidie? Kwa nini unataka apate tabu namna hiyo? No, help. Kwa sababu uwe kama malaika. Bwana asifiwe. Kanisa la Mungu linatakiwa liwe katika upendo wa kweli. Acha ile nimezungumza amina. Alafu baada sio kwenye mkono basi nje kila mtu na wake. Unaendesha gari yako kabisa, mpendwa anaomba lift na mcheki. Hapo. Alafu kila siku anangoja lift, anamvizia. Kanisani atangulia aende kaa yeye tu. No, usiwe namna hiyo. Aliyekupa wewe naye atampa baadaye. Yes. Naye atampa baadaye. Na usimsakame mtu kwa sababu ana mtoto. Nayo no. Yule kaolewa sijui ukoje. Hapo ataja sasa. Jamani. Si matumbo mengine watu wakoje. No. Yeye tu amekupa Mungu hiyo neema, upendeleo fulani, lakini naye atapata kwa namna yake. Bwana asifiwe sana. Yes. Wakati tu appointed time. Wewe uliona kaburi mtu kazikwa akaambiwa huyu ana mtoto. Kaburi kila mtu anazikwa peke yake, au hili kaburi huyu mtu hana mume. Aliyozikwa hapa hakuna. Asiyokuwa na mume vile vile akizikwa jina lake tu ndio linaandikwa. Mwenye mke vile akizikwa mwenyewe tu, sio huyu ni fulani kwa namna mke wake fulani. No. Kwa hiyo uelewe kwanza. Cha muhimu hapa tunapigania ufalme wa mbinguni. Hayo mengine tunaongezewa. Bwana asifiwe sana. Hayo tunaongezewa. Uwe kama malaika. Malaika afurahi maovu. Malaika ni mtu anayefurahi akitumwa. Alafu malaika ni mtii.